ulitembea milima na makonde paka Ungwae akarudi kiti. Na tunasema sisi kama wazee na kina mama waheshimiane, wafanye kazi pamoja. Na hakuna maneno yoyote. Na naomba watu ya Kucha. Kucha hii ya zamani bado tunatoka Kucha. Tuko kwa sisi ya Bubasi, Machoge na South Mugirango. Tunataka hata sisi tunameza mate tupate hiyo kiti pande hii. Kwa maana sisi tukabana ndio iko karibu, ndio na sisi tunaangalia atavute hiyo kiti na sisi tumpatie support. Tunasema asante